peace. God have mercy. It's off. It's off. It's off. Connecting. God have mercy upon us. I can't accept that. Oh my God! Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla! What problem? Always! God have mercy upon us. Hold this man in the first place. Wait a minute. Jesus. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. I got the advice from him. Continue. No problem. God will see us. There is God. I want problems. Now. Kasongo, God have mercy. Alina macho ambiwi tazama. Tutakosana na wewe kumbafu hii. Uko na macho kubwa vitu zinapita mzuri mbele yako. Utaki kuona. Connecting. Yeah, you are deceiving. Like ufala uko wewe. Ni ufala gani? Usha sweet haga wewe. Wakamwacha akiwa paralyzed. Amevunjwa miguu, shingo na spinal cord. Usha kubwa hii ni onyo. Oh.